بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1445 katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulimalizia kuzungumzia katika kikao kilichopita masahaba waliofanya hijra kwenda Habasha na namna walivyopata utulivu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kuudhiwa katika nchi ya Habasha, Ethiopia. Na tulitaja kuwa leo biidhnillah ta'ala tuzungumzia muqata'atu Quraish bani Hashim وحصار الشعب. لما رأت قريش أن أمر الإسلام ينتشر ويعلو، قريش walipoona kuwa jambo la Uislamu halizuiliki tena na kuwa Uislamu wazidi kuenea, kila siku asilimu mmoja katika wao, wa anna asalibaha kullaha baat bilfashal, na kuwa kila uslubu walikuwa wakiutumia katika kuzuia Uislamu wafeli. ولم تمنع من انتشار الإسلام، kila vitimbi walivyofanya hawakuweza kuzuia kuenea kwa Uislamu. Na kadhalika kujaribu kumkinaisha ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, wakashindwa. ajma'u amrahum ala almuqata'a, Quraysh wakakubaliana wote kwa jambo moja, tuwakate Banu Hashim. قال ابن إسحاق akieleza tukio hili asema: فلما رأت قريش أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد نزلوا بلدا وأصابوا به أمنا وقرارا، وأن النجاشي قد منع من لجأ إليه منهم. walipoona Quraysh kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walishukia katika nchi ambayo pale ndani walipata utulivu na amani, na kuwa mfalme Najashi wa Ethiopia alikataa kuwatoa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuja kwake, wa anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qad aslama, na kuwa Umar ibn al-Khattab alikuwa shasilimu, na hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwao. fakana huwa wa Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, ikawa Umar akiwa na Hamza, na hao walikuwa ni mashujaa sana katika vijana wa Quraysh, wako pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. وجعل الإسلام يفشو في القبائل، ikawa ule Uislamu waenea makabila mbalimbali, watu wasilimu. اجتمعوا واتمروا بينهم أن يكتبوا كتابا يتعاقدون فيه على بني هاشم وبني المطلب. makabila ya Quraysh yakakusanyika
wakapanga kitimbi kibaya sana, wakakubaliana kuandika haswa na kukubaliana dhidi ya Bani Hashim na Bani al-Muttalib ala alla yankihu ilayhim wala yunkihuhum, kuwa wao hawataoa kwa Banu Hashim wala Banu al-Muttalib, wala hawatawaozesha, wala yabi'uhum shay'an, wala hawatawauzia chochote, hakuna kufanya biashara na wao, wala yabta'u minhum, wala na wao pia hawatununua kutoka kwao, wa an yudayyiqu alayhim wala yujalisuhum, na kuwa watawatia dhiki, hawakai na wao, wala yukhalituhum hatta yusallimu ilayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lilqatl, na wala hawatatangamana na wao mpaka wamsalimishe Mtume sallallahu alayhi wasallam ili wamuue. mkubali ama tutafanya hivi. فلما اجتمعوا لذلك كتبوه في صحيفة. Ibn Ishaq anakusema walipokubaliana katika jambo hilo wakaandika katika sahifa, waraka, wakaandika makubaliano yao. Thumma taahadu watawathaqu ala dhalika, kisha wakachukua ahadi na wakakubaliana juu ya hayo kuwa sisi tuchukua ahadi kuyatekeleza haya. ثم علقوا الصحيفة في جوف الكعبة توكيدا على أنفسهم, kisha ule waraka walioandika hizi dhulma zote hizi wakauweka ndani ya Kaaba ili uzidi kuwa na uzito ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa waraka uliojaa dhulma ndani yake. وكان كاتب الصحيفة منصور ابن عكرمة, na مع الأسف huyu ni katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa ndio aliandika waraka huu. Mansur ibn Ikrima ibn Amir ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Abd ad-Dar, jamaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika al-Bidaya wal-Nihaya asema والمشهور أن منصور بن عكرمة هو الذي كتب الصحيفة كما ذكره ابن إسحاق. مشهور katika tarikh na sira ni kwa huyu bwana Mansur ibn Ikrima, yeye ndiye alikuwa akiandika ule waraka wa dhulma, yeye ndiye aliandika. فدعا عليه الرسول صلى الله عليه وسلم فشلت يده, Mtume صلى الله عليه وسلم akamwapiza, mkono wake ukapooza. Yule aliandika mkono wake ukapooza. Fama kana yantafi'u biha, akawa hawezi kunufaika. Mkono huko mkononi huko, mkono huko katika mwili, lakini umepooza. Baada ya kukubaliana makubaliano haya, habari zikamfikia Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Talib peke yake ndiye kafiri atakayehafifishwa adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, peke yake hasa kwa namna alivyomhami Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sema fahuwa fi dhahdahin min an-nar, atakuwa katika sehemu ya juu ya moto, atawekewa makaa mawili ya moto chini ya nyayo zake. Taghli minhuma dimau, ubongo wake utakuwa utokota, ubongo utokota. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huwa ahwanu ahli an-nari adhaba, yeye ndiye adhabu yake ndogo katika watu wa motoni. Walaula ana lakana fi ad-darki al-asfali min an-nar, na kama si mimi kumuombea shafaa ya kupunguziwa adhabu, angelikuwa yuko katika sehemu ya chini ya moto wa jahannam.
lakini huyu hataji sababu yeye alimnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa. Tuambiwa Abu Lahab ambaye hapa nitaeleza yeye ni katika wale waliochangia pakubwa katika hili jambo, waambiwa kwa sababu anasherehekea Maulidi akhafishwa adhabu. Hamna kitu kama hicho. Ni Abu Talib peke yake hasa, na hii ndio imethubutu peke yake toka mtume sallallahu alaihi wasallam. فلما راى ابو طالب تألب قريش على ابن اخيه صلى الله عليه وسلم, alipoona Abu Talib makuraish wamekusanyika dhidi ya mtoto wa ndugu yake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qama fi ahli baitihi min bani Hashim wa bani al-Muttalib, na kwa kuwa yeye ndiye alikuwa mheshimiwa anayesikilizwa katika familia, jambo ambalo leo limekosekana katika familia nyingi, ndio kwa watu hawajielewi. Yani katika familia kutakana kuwe na mtu ambaye ndiyo msimamizi. Watu wakipatwa na matatizo warejea kwake, wamsikiliza, na achaguliwe mtu mwenye hikma na dini awe katika familia. Si lazima ambie sasa wewe ndio mwenyekiti wa familia, lakini watu wajue huyu ndio mtu mzima wetu. Lau kama tutotokea na jambo lolote twenda kwake tusuluhisha mambo. Wako baadhi ya sehemu wako katika familia mtu anaheshimiwa. Mwingine kweli wewe zere nini, wewe zere ndio nini, atakosewa adabu ule mtu mzima ajabu. Sasa wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam walipopanga makuraish, Abu Talib ndio alikuwa akitiiwa katika kabila lake. Alipoona jambo hilo akasimama kwa watu wa nyumba yake Bani Hashim na Bani al-Muttalib, ودعاهم إلى ما هو عليه من منع ابن أخيه وحياطته والقيام دونه. akawaita wote akamwambia simameni kama nilivyosimama mimi. Tumhami nani? Tumhami mtoto wa ndugu yetu vile atakavyokuwa, hawezi kumfanya chochote, na sisi tuko hapa. Faajabu ila dhalika, kwa kuwa alisema ni huyu bwana mkubwa anayemheshimu, wote wakaitikia sawa. Waajma'u amrahum ala an yudkhilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi'bahum, wakakubaliana wote kuwa wamweke mtume sallallahu alaihi wasallam katika bonde la kabila la Bani Hashim lajulikana kama Shi'b Bani Hashim, ili wamhami mtume sallallahu alaihi wasallam kule. Wayamna'uhu mimman arada qatlahu, na wamhami kutokamana na yoyote anayetaka kumuua asimkaribie. Faajabu lidhalika, kaitikia. Fanhazat Banu Hashim wa Banu al-Muttalib ila Abi Talib, kabila zote hizi mbili Banu Hashim, Banu al-Muttalib, wakaigemea katika upande wa nani? Upande wa Abu Talib. Fadakhalu ma'ahu fi shi'bihi, wakaingia pamoja na nani? Na Abu Talib katika bonde lake. Hatta kufaruhum dakhalu shi'ba, hata wale ambao walikuwa hawajasilimu wakaingia kwenye lile bonde kumhami mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa sababu ya dini, hamiyatan lirrahimi walqaraba, ni kwa sababu walivyokuwa na ule ukabila na kuwa ni jamaa yao, basi tutamhami jamaa yetu. ولم يشذ عن هذا الإجماع إلا أبو لهب ابن عبد المطلب, hakuna yeyote aliyekaa nje katika hili isipokuwa mtu mmoja peke yake ndio hakukubali kumhami mtume sallallahu alaihi wasallam, aitwa Abu Lahab. Tabbat yada abi lahab wa tab, yeye peke yake ambaye kwenye hadhara za maulidi leo kila wakikaa Abu Lahab apunguziwa adhabu, huyu nyimna ghaira kweli na mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo apunguziwa adhabu, muovu mkubwa, jambazi, mujrim kabir. Basi ule ukaraba pia hana, ule ujamaa pia hana,
bali yeye akasimama na maadui wa mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya mtoto wa ndugu yake tu. faqad inhaza ila quraish wa faraqa bani hashim wa bani al-muttalib, yani yuko tayari kuliwacha kabila lake pote ya pote, lakini mimi siwezi kusimama na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكان أبو طالب يخاف على رسول الله صلى الله عليه وسلم. na Abu Talib ammi yake mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuogopea sana mtume sallallahu alaihi wasallam asije akapatwa na udhia. fakana idha akhadha an-nasu madaji'ahum, ikawa usiku watu wote wanapolala, amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam faata firashahu hatta yarahu man arada bihi makra. Bi mtume sallallahu alaihi wasallam, lala karibu na mimi, kitokea jambo lolote mimi nataka niwe hapo nikuone. فإذا نام الناس أخذ أحد بنيه أو إخوته أو بني عمه فأضجعه على فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول أبو طالب atakapolala tu mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake wachukua tandiko lake waliweka karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam, ende akalale pale. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأتي بعض فرشهم فيرقد عليها. kiufupi alikuwa kilala karibu na yeye kwa kumuogopea asije akapatwa na jambo lolote la udhia. Hisari kaanza, wakatengwa, hakuna kufanya biashara. Leo mwazira nini? Sanctions wakafanyiwa hiyo, hakuna chakula kuingia kwao, hakuna kuzungumza na wao, usangamane na wao, mchana nao. لبث رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون في الشعب 3 سنين. وككام مtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake na waislamu katika sehemu miaka 3 katika hali nzito kama hii. washtadda عليهم فيهن البلاء والجهد. katika hii miaka 3 mambo yalikuwa ni magumu sana kwa wao. فقد قطعت عنهم قريش الأميرة والمادة. وقريش walikatiza chakula wasifikishiwe. وقطعت عليهم الأسواق. na kule sokoni pia siku wote wamefungwa njela, waweza kwenda sokoni, nenda, lakini hatukuuzi kitu. Utakwenda sokoni, nenda ile pale sokoni. Kifika pale Abu Lahab ndio yuko pale. Abu Lahab ndio yuko pale, yeye ndio yasimamia hakikishe kwa hawa uziwi kitu. Vipi? Sikiliza. fakanu la yatrukuna ta'aman yadnu min makkah ولا بيعا إلا بادروا إليه فاشتروه دونهم ليقتلهم الجوع. hakuna msafara wote wa chakula unaokuja Makkah isipokuwa makureishi ndio watakaotangulia kununua ili hao wasipate wafe na njaa. wakana Abu Lahab yaduru baina at-tujjar. Abu Lahab huyu akawa yeye ndo awazungukia wafanyabiashara wale wanauza chakula mimi. ويقول لهم غالوا على أصحاب محمد. ووزيني غالي مصحابه محمد، ووزيني غالي sana حتى لا يدركوا معكم شيئا، mpaka wasipate chochote. Tuseme kwa mfano wataka kununua mchele kilo moja shilingi ngapi? Shilingi 120 mfano, shilingi 200, waambieni 2000. Sasa wewe ukija nataka kilo moja ya mtele, waambie 2000. Si yule anunua hapo shilingi 200, 2000. Waelewa wewe? Sio sahaba, sio kuna yule 2000 unazo weka, una si kuwa yotaka kumuuzia. Hata kwa mfano akamwambia haachukua, siuzi 2000 kisha bado uzi, hauzi. Nani alisema hivyo? Abu Lahab, wasiuziwe.
tena asema mpaka washindwe kununua, wasipate kitu kutoka kwenu. Kisha sema wa ana adfa'u lakum adhafan mudha'afa, simuogopa labda kitabakia, mimi nitalipa zaidi, lakini msiwauzie wale. Abu Lahab huyo, Abu Lahab apunguziwa adhabu. Abu Lahab makhurafi, sijui babu yao huyo, taabu sana. Lazima umtetee, sio mtetea huyo jitu ovu namna hiyo. Hivi ndivyo alivyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo. Sikilizeni Waislamu, hivi ndio huyu bwana alivyomfanya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyofanya masahaba. Kisha jamaa zenu waje kuwadanganya au kuambia wapunguziwe, huyu apunguziwe adhabu huyu. fayaziduna alayhim fi as-sil'ati qimataha adhafan hatta yarji'a ar-rajulu ila atfalihi wa hum yatadaghawna min al-ju' wa laysa fi yadayhi shay'un yut'imuhum bihi. Wakawa waongezea bei kwa amri ya Abu Lahab, waongezea bei mpaka mtu yuaje na senti zake kidogo ataka kununua, atajiwa bei, washindwa, arudi nyumbani awakuta watoto walia, hana chochote cha kuwalisha, hana, atapata wapi? Arudi nyumbani basi asikitika tu. ويغدو التجار على أبي لهب فيربحهم, kisha kifika jioni warudi kwa Abu Lahab, bwana mzigo mbaki bwana, walikuja wale tukamwambia bei ya ghali, shikeni, kisha wapa fulus, yeye wanunua kwa bei zaidi ili mradi wasipewe masahaba. Hatta jahida almu'minun, waumini wakapata taabu, shida, dhiki, wakawa wapata shida. Wa ma'ahu, na wale waliokuwa na wao wakawa wapata shida, ju'an wa 'uryan, wana njaa, hata nguo pia huwezi kununua, hawauzi. Wa hatta sumi'a aswatu sibyanihim min wara'i shirbi, mpaka zikawa zasikilika sauti za watoto walia mwingine upande wa pili wasikilika. واضطروا إلى أكل ورق الشجر والجلود, ikawafikia hali mpaka wakawa wala majani ya miti na ngozi za wanyama wala. Wahalaka minhum man halaka, wakaangamia walikufa wakafa. وضيق الحصار على المسلمين وانقطع عنهم العون, wakati wa dhiki waislamu msaada ukakatwa. وقل الغذاء حتى بلغ الجهد أقصاه, chakula kikapungua mpaka wakafikia upeo wa dhiki na balaa. وعضتهم الأزمات العصيبة حتى رثى لحالهم الخصوم, jamaa walifinywa na matatizo na majanga mpaka wakawepo katika makoresha ambao si waislamu, wakaona hii too much, hii sasa nkupita mipaka hii, basi hata tuchungi ujamaa bwana, hali ni hii. Ilivyokuwa hali yaendelea, wako katika kufaru Quraysh, قد سر هذا الأمر كفار قريش, walifurahia katika hali kama ile, waendelee kuumia hawa mpaka wakubali tunayotaka. وكان لا يقدر أحد أن يبعث إلى المحصورين طعاما إلا سرا مستخفيا ممن أراد صلتهم من قريش. walikuwepo watu wa khairi na kufuru yao walikuwa nao wengine, wakawa waangalia jamaa zao, lakini hawawezi kuwafikisha chakula isipokuwa kwa siri siri, kisha chakula kwa siri. وكان ممن يصلهم حكيم بن حزام ابن أخي السيدة خديجة رضي الله عنها, katika wale walikuwa wakifikisha chakula kule ni Hakim ibn Hizam, na huyu Hakim ibn Hizam aslama fi fathi Makkah wa hasuna islamu, alislimu katika mwaka wa fathi Makkah. Hapa akifanya hivi alikuwa bado hajakuwa Muislamu.
kwa Hakim ibn Hizam ambaye ni mtoto wa kaka yake mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minina Khadija, akawa ampelekea ammati yake chakula kwa siri, ishia chakula kwa siri. وهشام بن عمرو العامري أسلم في فتح مكة كذلك، نهو بيك سليم كتك فتح مكة، وكان أوصلهم لبني هاشم، نهو لكوا كيوانغانيش سانا بني هاشم akiwaletea chakula kwa siri. فكان يأتي بالبعير ليلا فيوقره طعاما، alikuwa akija na ngamia usiku amjaza chakula juu yake. Thumma yadhribuhu biittijahi ash-shi'b, kisha yumpige yule ngamia akimbia upande wa kule ambapo hawa jamaa wamekaa pale na njaa. Wayatruku zimamahu liyasila al-mahsurin, amwachia kamba hivi aende kule. Hata akiuliza sema mimi ndo nilempeleka, ankwenda mwenyewe bwana, lakini alikuwa yataka awafikishie wale mabwana. Kwa hiyo walikuwepo mmoja mmoja, hawa ndio wakifikisha kile ambacho waweza kufikisha. وفي ذات يوم كان حكيم بن حزام معه غلام يحمل قمحا يريد به عمته خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. siku moja Hakim ibn Hizam akiwa na mtumwa wake akaenda amebeba ngano ataka kumfikishia ammati yake Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, mkewe mtume sallallahu alayhi wasallam. وهي عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، تقول لكم متومه صلى الله عليه وسلم. ومعه في الشعب، pamoja naye mtume sallallahu katika ile sehemu. Faqabalahu Abu Jahl, mara akazuka bwana mmoja aitwa Abu Jahl, Firaun hadhi al-umma, yeye ndio mastermind wa mambo yote. Abu Jahl, jamaa zetu kwa kumwita Abu Jahli, Abu Jahl huyo baba wa wajinga. Akamkuta Hakim ibn Hizam, fata'allaqa bi, akamngatia akamngangania, wapeleka wapi wewe? Waqala atadhhabu bit-ta'ami ila bani Hashim, wewe wapelekea chakula bani Hashim bwana. فوالله لا تبرح أنت وطعامك حتى أفضحك بمكة. Ona mimi nenda kufedhesha Makkah, watu wamekubaliana kila wewe ndio msaliti wewe. فجاءه أبو البختري ابن هشام، أو jamaa alikuwa ni kafir na wao. فقال ما لك وله، amwambia Abu Jahl kunani unini na huyu bwana wewe? فقال أبو جهل يحمل الطعام إلى بني هاشم، vipi bwana nataka kubeba chakula wapeleke banu Hashim? فقال له أبو البختري طعام كان لعمته عنده بعثت إليه، ni chakula cha ammati yake kiko kwake, mwenyewe asema mletee, si chake, ni cha ammati yake, mwambie niletee. afatamna'uhu an yatiha bit'amiha, wewe utakumzuia mtu bwana kumpelekea mwenyewe chake? Ni amana amewekewa yeye chakula, airegesha kwa mwenyewe, wewe wamzuia? khali sabila ar-rajul, mwache bwana, mwache aende. Faaba Abu Jahl, Abu Jahl akakataa, sikubali. Jamaa si ndio alikuwa yeye mkaidi katika wote, shambio mkaidi kuliko yeye, kichwa kibovu, asema sikubali. Hatta nala ahaduhuma min al-akhar, mpaka mmoja kama kamtusi mwenzake kwa maneno machafu. Abu al-Bakhtari alivyoona mambo yamefikia hapa, fa akhadha Abu al-Bakhtari lahya ba'ir, akachukua fupa lile la mdomo wa ngamia chini, lilikuwa limekauka liko kando hapa, lile jifupa hapa la chini kwenye jole, jifupa akalibeba lile fupa. Fadharabahu bihi fashajja, kampiga nalo Abu Jahl akampasua kichwa.
wawati'ahu wat'an shadidan, shakamkanyaga chini. Sanadidu Quraysh waminyana, kuna khairi hapo, na wote ni kufara, hakuna muislamu, waminyana wenyewe kwa wenyewe. Kitu kilichowabebea huku ni ule ujamaa, jamaa zetu bwana tuwafanye, yani kama kusema ronda, na hili ndio sababu yote ile jomba hili ndio balaa yote. Kwa hiyo akampiga pale. Wa Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu qaribun yara dhalika, na Hamza alikuwa pale awaona wanavyominyana pale, aangalia tu. وهم يكرهون أن يبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه فيشمتوا به, na wao walikuwa hawataki habari zifike kwa wao wafanya nini, wameteta katika hili jambo, wataanza kuwachekelea au wenyewe kwa wenyewe wateta. قال ابن إسحاق: ومع كل ذلك فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو قومه ليلا ونهارا سرا وجهارا مباديا بأمر الله تعالى لا يتقي فيه أحدا من الناس. pamoja na hali nzito hii waliokuwa nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiacha da'wa, akawa awalingania jamaa zake katika Uislamu, na hii hali walikuwa nayo aendelea kuwalingania. Matatizo yanayotokea katika da'wa, dhiki wanaoipata walinganizi wa haki, si sababu ya kumzuia mtu kuendelea kufanya da'wa maadamu ana uwezo kufanya hivyo. Kwa mtu asiangalie kuwa kuna dhiki ya kimaisha, sijui kitu fulani sipati, hiki sipati. Fanya subra katika hii da'wa, kwa sababu walingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hufanyi kwa ajili ya mtu yoyote. Na huu ni mfano mzuri atupa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mfano mzuri sana, kuwa pamoja na dhiki hii waliokuwa wakimfanyia makureishi yeye na masahaba wake, hakuacha kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ikawa waendelea kulingania. Na katika hali kama hii, hawa makureishi badau yanqasimuna ala anfusihim, wakawa waanza kugawanyika wao kwa wao. Wengine wasema hii haifai, sasa si sawa. Wengine wasema tuendeleeni. Wakawa waulizana hili jambo, jamani, tubatilishe hili jambo la kuwakata ndugu zetu, na ule waraka ulioandikwa, kile kilichoandikwa, jamani tukatilie mbali bwana, makosa yatayofanya. Ikawa wao kwa wao fani waanza kuteta. Na hapa ndipo kutatokea jambo la ajabu sana, na kuna jambo ambalo litapangwa na baadhi ya makureish katika kupangua hili jambo ili watu warudi kama kawaida. Na hilo insha Allah nitakuja kulieleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. أسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.